Leakey, umekuwa mse wa MTB? Nilikuwa polling station. Umekuwa mtu wa MTB? Tuma tumeva hivyo, tuma hivyo full kit. What? Tuko erection. Nini mifanyika? Tuko erection. Tunangoja president erect. Leakey, una ride MTB squeeze. Hata kwa waza hii. Hii ni gani? Hii ni ya kumanuva tu. Hii ni ya kwe commute. Atuwezi majezi, tunapa hivi in case vurushe mawe. Tunapa na gari ya kuenda home. Enda kwa Kichaka. Uko home Kakamega. What? Tujifiche. Eh. Sipi ulijileta Kenya ndo uvote. Leakey. Ulichoma fare ya 150,000. Tena ni mongoose. Ukakuja ukavotia. Ukakuja ukavotia wajakoya. Leakey umeshindwa. Nani? Sasa. Sasa kuwa 3 times aerodynamic. Kama kuna karibu 10 seconds kwa kilomita. Nimekata. Unaona? Zawadi. Thanks. Hata sijamaliza. Ati slick tire. Hakuna sika ile ya njaa hii. Akalau ungekuja nayo ride nikukate. Uende na ile 27 kph ulikuwa unasema. Hii unanichemsha. Upright position. Hiyo ningekuchemsha vibaya sana. Wewe. Hii. Kai. Hii unanikata. Leakey. Umekuwa nugu. Lakini siku ndio. Bora umemea nywele. Kiara imepotea. Si watu wanafalilia nywele. Ngoja usionyeshe watu. Kiara imepotea. Si nywele mtu ananunua. Unafalilia nywele. Au juu.